Habari. Leo kuna hii habari nimeiona kwa kweli imenifurahisha kidogo. Ni kwamba Telegram sasa hivi wamekuwa serious kwenye kufanya na kurahisisha utumaji wa pesa kuwa rahisi. Kama tunavyotuma SMS kwenye simu, yani kama unavochat WhatsApp, unajua kama unavochat labda Telegram, sawa. Ndio hivyo hivyo wanataka kufanya urahisishaji wa kutuma hela uwe ni easy as possible. Nahisi iko faster kuliko hata M-Pesa, kuliko hata vitu tunavyotumia Airtel Money na nini na kila kitu. Sawa. Anyway, tuanzie mwanzo kabisa. Sawa. Naamini unajua cryptocurrency ni nini? Sawa. Maana zipo around sasa hivi karibia miaka 14, kwa hiyo natumaini kwamba hizi ni terminology ambazo ushe kuzisikia hapa na pale. Sawa. Sasa kuna hii teknolojia blockchain ambayo kwangu mimi hii ndo blockchain yangu pendwa zaidi kuliko zote. Sawa. Ambayo inaitwa the Open Network, kwa kifupi TON, mimi napenda kuitamka TON. Sawa. Hapo mwanzo ilikuwa inaitwa Telegram Open Network, lakini kuna changamoto ziliwaingilia Telegram kipindi wanajipanga kui launch. Sawa. SEC ya Marekani waliwaforce waachane na hii project. Sawa. Lakini katika migongo za nyuma huko, mwisho wa siku wapo nayo tena. Sawa. Sasa TON ni nini aise? Kama nilivyokuambia ni blockchain. Sasa habari ilo ni furahisha leo ni nini? Ni kwamba sasa hivi tunaenda kupata USDT zile ambazo ni za USDT, ni zile za Tether, zile ambazo ni cryptocurrency ambazo ni stable coin ambazo zinakuwa pegged kwenye dola. Ngoja nilaisishe hiyo kauli niloiongea kwa watu ambao kidogo kwa crypto bado ni misamiati. Yani ni kwamba kuna zile dola za Marekani za kidigitali, sawa, ambazo zinatengenezwa na kampuni moja inaitwa Tether. Sawa. Hawa Tether wanachofanya ni kwamba wanachukua dola ambazo watu tunawapa, alafu wenyewe wanatupa digital dola ambazo zinaitwa USDT. Sasa Telegram walichofanya ni kwamba Telegram ni kwamba kuna wallet ambayo ipo Telegram. Of course inaitwa hivyo hivyo wallet. Sawa. Lakini hawa Tether ni kwamba sasa hivi wanaanza kuishu USDT pia kwenye TON blockchain. Sawa. Mara nyingi sana watu ambao tunakutana na Tether, mara nyingi tunazokutana nazo mara nyingi ni za ambazo zinatokea kwenye blockchain ya TON. TON ndo popular sana kwa USDT. Sawa. Kama unavyoona kwanza USDT sasa hivi ina market cap ya almost karibia bilioni 100. Sawa. Kwa hiyo ni hela ambayo ni hela sio ya kitoto. Kwa hiyo ukiangalia hela zilizowekezwa hapa sio za kitoto. Sawa. Alafu ukiangalia volume yake tu kwa siku, yani USDT ambazo zinakuwa zinabadilishwa hapa na pale ni kama dola bilioni 82. Kwa hiyo hii sio hela ya kitoto kabisa. Sawa. Sasa hii TON yenyewe ilivyokuwa ni kwamba TON hii ni token tu. Ni token ambayo iko issued kwenye blockchain mbalimbali, kwa mfano kama Ethereum, unaona? Build ipo kwenye TON kama nilivyoongea, na sasa hivi hii token inaenda kuwa issued kwenye TON. Sasa kwa nini hii ni big news kwangu mimi na kwako wewe pia? Kwa sababu mara nyingi sana exchange ambazo tunazifanya za USDT, sawa, mara nyingi sana tunafanya kwenye Binance. Sawa. Binance ndio naamini Watanzania wengi tunatumia. Sawa. Ni either Binance au umetumia wallet yako mwenyewe, labda Trust Wallet. Sawa. Unakuwa unafanya transaction, labda unanunua kutoka Binance kwenye peer to peer, au wewe mwenyewe una deposit kwenda ku exchange kwa peer to peer. Lakini mwemko wa watu wa Tanzania wengi kutumia USDT kwa kweli ni naona ni mkubwa sana.
watu wengi sana wanatumia USDT. Sawa. Sasa kwa hizi njia ambazo tulizokuwa tukizitumia mwanzoni, kwa mfano sasa hivi hapo ulikuwa ukitaka kumwambia mtu aisee fanya hichi. Tengeneza wallet. Sawa, kuna hizi complications za kwamba backup keys, kwa sababu tunajua kwenye blockchain ni kwamba kuna ile kauli wanasema not your keys not your coins. Kwa hiyo mtu anatakiwa kuwa makini sana na keys zake. Kwa hiyo hizi ni terminology ambazo kwa mgeni inakuwa ni shida. Sasa kwa watu ambao wanatumia Telegram wanakuja kupata urahisi gani? Sawa. Urahisi ambao upo kwenye Telegram ni kwamba mtu tu anaweza akaenda tu kwenye wallet bot. Kuna hii bot hapa inaitwa wallet. Sawa, kwenye Telegram. Ukitafuta inaitwa wallet. Sawa. Na hii wallet bwana yeye anachofanya ni kwamba ni wallet ambayo unaweza ukawa na key zako ukitaka, au Telegram unaweza kukusaidia kutunzia hiyo wallet. Sawa. Na of course unajua Telegram ni moja ya messenger ambazo ziko safe sana kuliko hata WhatsApp. Sawa. Kwa hiyo kitu ambacho unachofanya ni kwamba hapa kama hauna hizo USDT unaweza kuzinunua hapa hapa kwa peer to peer, japokuwa Tanzania kwa peer to peer wallet kidogo na bado hatujafikia, unahisi bado unaweza ukazituma kutoka labda Binance ukazituma huku. Na hapa kunakuwa kuna njia rahisi sana za kutumia hii wallet. Yani ni kwamba wallet inaweza kukusaidia kutuma pesa kama message. Sawa. Kwangu mimi sasa hivi account ninayotumia hapa sina toni yoyote. Sawa. Lakini ndo kama hivi unaona. Sawa. Mtu anaweza kukutumia tu kutokea kwenye wallet kitu kama hichi. Obvious. Mkitaka nije na video kabisa labda ambayo naonesha namna ya kutumia na kila kitu naweza nikafanya. Sawa. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana. Na hawa jamaa walivyo announce ni kwamba kupokea USDT kupitia wallet sasa hivi ni bure kabisa. Kupokea na kutuma ni bure, kutoa na kuweka ni bure kabisa. Kwa hiyo kwa mfano kama una ndugu labda Marekani, una ndugu labda Kana, unataka kutumia hela, kwa kweli kwangu mimi siku hizi naona mlolongo ni mwingi sana tukitumia njia za kibenki. Unajua ni ile ni hela ambayo inaweza kutumwa usione leo benki wala kesho. Lakini imagine kupata hela yako yani ndani ya sekunde labda mbili tu. Sawa. Unatumia kwa Telegram labda USDT. Hizo USDT unazifanyia nini? Unaweza kazi exchange Binance haraka tu kabisa. Una exchange Binance, maisha yanaendelea. Hela yako unatumia M-Pesa, maisha yanaendelea. Ni kitu ambacho kinatokea ndani ya dakika moja. Sawa. Unaona? Kwa hiyo teknolojia ni kitu ambacho kinaturahisishia sana. Alafu pia kwa ambaye hujui the open network mwaka jana, hii ndio ilikuwa blockchain ambayo hii ndio the fastest blockchain, yani ndio blockchain ambayo ina speed kuliko blockchain zote. Sawa. Kwa hiyo TON kwa kweli ni big deal, na tukiangalia jinsi tu ambavyo TON inakuwa. Sawa. Sasa hivi ni iko kwenye namba 9. Sawa. Na Telegram ambavyo wanaitumia sasa hivi Toncoin, nategemea hii Toncoin sasa hivi kuiona hata juu, hata na mimi nategemea inaweza someday ikafikia hata Solana ilipo kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu lengo la hizi the open network ni kwamba wanataka iwe rahisi sana kwa watu kutumia cryptocurrency. Sawa, yani hiyo ndio rahisi zaidi kwa watu. Na kwa watu ambao wanatumia Telegram inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo najua watu wengi tunapenda WhatsApp, lakini kama unajua kutumia Telegram na kushauri jaribu. Telegram ni app nzuri sana kwa ikutokea. Yani ni messenger nzuri sana kwa ikutengenezwa kwa kweli, na app zake ziko vizuri sana. Kwa hiyo hii ni review tu ya hii habari iliyotengenezwa leo. Kwa hiyo kama unapenda video kama hizi tukizungumzia blockchain na vitu vingine, blockchain zinavyofanya kazi,
na teknolojia kabisa ya Web 3 kwa ujumla. Comment below, niambie next time unataka kusikia naongelea nini. Kwaheri.